Hey, what up, guys? A girl, manzi wa kibera, manzi mwenye anajinawa, manzi mwenye anajitambua, wase, manzi mwenye ametoka ghetto na ungopi kuambia. So, nimekuja kuambia. Leo mnakuja hapa kwa Faith Lawino. So guys, leo nimekuja kuambia, leo mnakuja hapa kwa Faith Lawino and Faith Lawino TV. Unaona? Sure. Unaenda hapo YouTube, unaingia Faith Lawino show and Faith Lawino, unaenda hapo una subscribe, una share, una like, una comment, alafu subs tunawaongezea, si ndio wase? Tunawapata pale pale au sio? Nawapenda sana wazee. Wambo mwenyewe, niambie. Poa sana, mimi jana nilikutegea hapo dati the last moment, lakini sijui vile kama tukupatana ama. Mbona hukuniuliza? Sana jana nilikudia na sina namba yako, uko aje lakini? Nimekumisi kumbe unakuanga hivi mrembo. Finally tumemeet na mazaki Kibera, actually jana to the vanity. Ulikuwa unaenda. Mimi wanaona unadanganya. Oh. Ay. So guys, niko hapa mbona sana. Kuwasalimia na wapenda. Bye bye. Bye bye. Ah. Wombo wewe na matako. Anapenda hizo vitu zake. Ah? Ama na hizo vitu zako? Ni hizi pekee ndio naweza waonyesha. Kucheni mnipige. Ni matako pekee na jua kwa mbele. So, kucheni mnipige mbele. Kucheni. Mmoja simu yangu hapo kwa mbele. Nataka nione ndio mwizi. Kwanza kati mwapige. Hebu tuwe. Wambo, unanishinda mwaka wewe. Mimi? Ah, wewe, unajua ni mchaka na mimi ni msafiri. Ah, hii yangu ni sosa bado. Hivyo hivyo. Na tunajua na wewe uko live. Wewe ni nini? Mimi ni na mtaka na wewe. Sasa rudi tu Nairobi. Unajua je? Mimi? Ah, mimi najua round tu nakuja na mahanga. Yeye ngine kwanza wewe. Na hiyo ndio tamaa sema. Imeenda wapi? Niliingia huko. Ndio huko nakwambia nimeemewa. Ndio pema na gari. Sio tuliko kwa mapombe. Guys, I'm chilling with Wambo's manager. Kwaje? Kwa ni kwa. Aha. Hebu tuambie feeling ya first your experience. Mimi naenda sema ukweli. Na hii kwanza nakuja kufanya interview na Kioko. Huko nimeona vumbi. Vumbi. Now the thrive. Mimi nimenyoroshwa hela zangu jamani, hela zangu zinaisha. Nimebaki kwa mfuko tu ninywe maji. Huu manager anilipie transport. Hata nimevaa Kenya Mwanza school lakini nimenyoroshwa. Maji ni ngapi? Maji ni so. Maji ya 30. Kuna maji ya 10 hadi. Yeah, si ndio? Bamba. Ile ya kama Nigeria. Hiyo amenifanya mbaya. Sijui hata nitafanyaje. So guys, finally you are going to meet Mazi wa Kibera and akuja for the interview. Lakini kuna Mama ni mpeleka kwa chama.